Mimi nimekasirishwa sana na roho yangu ikauma sana, na bado nikataka kupasuka, lakini Mungu akanifunga kidogo. Kiongozi wetu ambaye anaitwa Osoti alipigwa pale Kisumu na watu wa Nyanza. Nyinyi Wajaluo ambao muka hapa, viongozi wasikuje kututenganisha, kwa sababu ile urafiki iko ni kubwa sana. Waluya wameoa Wajaluo, Wajaluo wameoa Waluo, mahali tuna exchange. Sasa ati kwa sababu ya mtu mwingine wanapanga guns kupiga kijana yetu, walipiga Salasia tukanyamaza, wamepiga Osoti ati wanataka tunyamaze. Kwani sisi hatuna wanaume huku Western? Nimeambia DCI, na mimi unajua naongeanga hivi pastor nikiwa na very confidence niko nayo. Saa hii mimi kama Nuru Okanga niko na mawakili 18 wale wanaongozwa na my senior counsel incoming governor wa Nairobi Babu Owino. Anafunga chapter Mr. James Agri Orengo. So mimi nikiongea I'm very confident. Nataka niambia watu wametuzoea vibaya sana. Wamesema ya kwamba ati Osoti alipigwa juu alikuwa na bibi ya mtu. Tunataka huyo mwanaume mwenye alikuliwa bibi yake ajitokeza aseme bibi alikuwa wangu na Osoti ndiye alikuwa na yeye. Kama watafanya hivyo, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie Kasongo, wewe Kasongo ni Ruto, nataka niambie Kasongo, sisi tumeweka heshima na Wajaluo, na wewe unataka kuharibu heshima yetu. Haitawezekana. Bona saa hizi tunatembea tukiogopa. Hata saa hii naongea hapa lakini naogopa. Sijui kesho nitafanyiwa nini. Sijui nikitoka hapa nitafanyiwa nini. Mr. President, tunaomba usalama Kenya. Na tunaomba CS wako wacha wazingatie zile idara ambazo wamesimamia. Wanawacha kazi zao wanaingilia siasa. Wanawacha kazi zao wanaingilia ile kitu ambayo iwahusu. Kwa nini? Tumechoka Mr. President, tumechoka. Ni wakati imefika, tafadhali. Na wacha tukuambie, na mimi nakuambia ukweli. Hii kifua hii yenye unakuja nayo, hii kifua hii yenye unaonyesha wa Kenya, hii kifua hii yenye unatuonyesha, ole wako. Hii kiti hii ukikalia 2027 tutageuka mabubu wote. Hakuna mtu ataongea. Tumekupa kila kitu ambayo unatufanyia tunangoja 2027, kwa sababu hii government yako bora tu mtu akupinge hivi, yeye ndio next patient kwa moja. Haina shida. Hii government yako bora mtu akupinge hivi, kama kuna mali yenye alikuwa nayo anaanza kunyang'anywa. Tuju mmeangaisha Tuju kabisa. Na the same thing wakati uliingia ndio ulifanyia Matiang'i. Wakati Matiang'i alijaribu kukupinga hivi, wakati uliingia ulimwangaisha mpaka katoroka hii Kenya. Kwani lazima tukubembeleze ndio tukae na amani hii Kenya? Kwani wewe si Mkenya Mr. President? Na ukituua hivi, tukiendelea kukufa hivi kwa hii uongozi wako, nani atakupigia kura? Mr. President, ambia hao watu wako, ambia mwenye amesimamia usalama hii Kenya, atupatie usalama, kwa sababu utatuhitaji hapa mbele. Utakuja kutuhitaji hapa mbele. Lakini kama umetuua wote, hii government yako kama imetuua sisi wote, nani atakupigia kura? Utakuwa unasimama ukihutubia nani? Utakuwa unatengea kina nani? Tafadhali tupatie usalama ndio uendelee kutengea vizuri. Edwin Sifuna, na kuomba shikilia jamii ya Waluya na jamii ya Wajaluo inol mkiwa na Babu Owino. Na kuomba Babu Owino, Edwin Sifuna, Orengo, Winnie, asante sana, nimekuona ulienda mpaka kutembelea Ososi. Na waomba kitu moja, msiwache tuhangaike. Kuna hii timu nyingine jita Linda Tumbo imetuonyesha kuwa tuko peke yetu.
Edwin Sifuna, Babu Owino, Orengo, Ososi, tafadhali mtushikilie. Wananchi tunalia, wananchi tumefika mwisho, hatuna mtu wa kututetea, hakuna upinzani hii Kenya. Na kuomba Mr. Gachagua, na kuomba Mr. Kalonzo, na waomba nyinyi wote, Uhuru Kenyatta wa former president, wameharibu jina yako sana, na ni wewe ndio ulimaliza uadui kati ya Wajaluo na Wakikuyu kusema Raila tosha. Na waomba msituachilie, tunaangamia, na mali tunaelekea tutaingizwa kwa gari vile mimi dada alikuwa anafanyia viwete, tutapatikana kwa bahari. Si kuzuri, wananchi tunalia, hatuna amani, watoto wetu shule ni shida, afya Kenya ni tabu, pesa zinaporwa left, right and center. Na waomba hivi, na waomba tena, Babu Owino, Sifuna, Oburu, Kalonzo Musyoka, Mr. Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua, na waomba mshikane, shikaneni kwa upendo, shikaneni kwa amani. Tuweke baka our former pole nasahau. Naomba tu kitu moja tu, mshikane na amani. Nyinyi wote, hii timu yote inatembea, nyinyi ndio upinzani wetu. Msipotutetea tunaenda kuangamia kwa hii government. Msiposimama na wananchi, wananchi ndio kusimama kwa hii government. Aswa kama wamama tunateseka sana kwa hii government. Hata kusomesha watoto ni shida. Sisi ni wagonjwa, hatuna madawa. Shida kila pahali. Mazingira ambayo tunaishi ni shida. Na waomba kitu moja, mshikane kwa pamoja, na mtuambie kuwa mmeweka huyu mbele, na sisi tutawafuata. Sisi wote hatutaogopa, kwa sababu huyu jamaa anatembea akisema kuwa agenda yetu ni one term. Haina shida. Siku yenye utajua one term inamaanisha nini, utajua kama uko Sugoi. Lakini kama bado uko hapa State House, hautajua. Utageukwa na kila mtu. Wale wenye walikukaribisha kwa ODM sasa wanajuta. Akina Gladys Wanga sasa wanajuta. Wote sasa wanajuta. Hata sasa Oburu mali yako wanajuta. Walikula wakidhani ni tamu, sasa ni kali, wanataka kuitapika. Na hivi karibuni watakutapikia. Hawakujua lengo yako, lakini sasa washajua. Unadhani Sifuna atatoka kwa ODM? Sifuna hatatoka kwa ODM. Ako ndani ya ODM. Alisonga tu kando ndiye ajue plani yako ni gani. Na plani yako ishajulikana. Shetani alikuja kuharibu, kuua na kumaliza. Na hiyo ndio kitu mbavu anafanya saa hii. Destroyer. Sikiza nikwambie bwana Mbavu Destroyer. Umeingia kwa ODM, haukujua kwa kuna kijana amejitenga. Haukujua kwa kuna kijana amejitenga, akipanga, akiangalia ni nini unataka kufanya. Na ashajua chenye unataka kufanya. Sasa acha nikuambie, very soon, hivi karibuni utaona wanaenda kutema yote na hakuna kitu utafanya. Luo Nation, Waluya, Wakisii, Wakamba, Wakikuyu, saizi sisi wote, kabila yote hii Kenya tumeshikana. Wacha wakalewa kupigie kura, tuone wakiingia. Asante sana.